Na mtazamaji wa TNG, leo hii ndo siku ambayo mazishi yake Mukami Kimathi yatakuwa yanafanyika katika eneo la Nyandaru, ambapo viongozi mbalimbali akiwemo Rais William Ruto wanatarajiwa kuhudhuria pale, and of course na naibu rais Rigathi Gachagua, naye kinara wa ODM Raila Odinga, na baadhi tu ya viongozi wengi. Mazishi hayo ambayo tayari yameng'oa nanga, wakazi wameanza kufika kutoa maoni yao. Unafahamu kwamba leo ndo itakuwa basi siku ya kwanza vigogo wa siasa humu nchini Kenya kuja kupatana. Jamani, ni taarifa ambazo nitakuwa nakuja kukupa zaidi na video zaidi tokea kwa nyumbani kwa mkewe aliyekuwa mpiganaji wa ukombozi wa taifa la Kenya, Adedan Kimathi. Hapa kwenye TNG nitakupasha zaidi. Jina langu ni Umache, endelea kusubscribe, na ningependa kujusikia maoni yako ni yapi kuhusu Mukami Kimathi. Endelea kusubscribe, nitakuwa na rejea zaidi.